Mtazamaji, dunia ikiadhimisha siku hii ya afya ya akili duniani, na mihadarati imetajwa kama chanzo kikuu cha tatizo la akili hasa kwa vijana katika mji wa Mombasa. Maadhimisho hayo yalifanyika Miritini katika kituo cha kuwatibu wagonjwa wa akili. Inasemekana kwamba 70% ya wagonjwa wa akili wanapokea matibabu katika kituo hicho vimeathiriwa na matumizi ya mihadarati, licha ya kuwa wengi ni wa umri wa kati ya miaka 9 na 12. Fatuma Bugu kutoka ukanda wa Pwani anaarifu. Siku ya afya ya akili duniani huadhimishwa tarehe 10 Oktoba kila mwaka kwa lengo la kuongeza uelewa na matatizo ya afya ya akili duniani. Yamkini utumiaji wa mihadarati ikiwemo mogoka umechangia idadi kubwa ya vijana kudhurika kiakili. Tumekuwa na kesi ya mtoto wa miaka 9 hapa, mtoto wa miaka 12 na mtoto wa sekondari wawili ambao tayari wameathirika kiakili. Mogoka umeanza kutupatia madhara makubwa sana kwa sababu ni drug ambayo ni bei yake nafuu na inapatikana kwa urahisi zaidi. Pia drug nyingine ambayo imetuletea shida sana ni hiyo inaitwa Vero. Kitambo kulikuwa na drug kama hiyo ilikuwa inaitwa Lift, ikaenda parliament, ikabaniwa, ikakuwa outlawed na ikapotea. So we are feeling like imekuja but ikiwa imebadilisha jina. Kwa mujibu wa nakada, 12.1% ya watu wanatumia pombe kupindukia mjini Mombasa, ikilinganishwa na 24% nchini. Ni taswira inayojitokeza katika kaunti zingine kama Kiambu. Vijana wengi wamesoma, wamekosa kazi. Lingine ni utumizi mbaya wa madawa ya kulevya. Lingine ni kudharauliwa nyumbani. Lingine ni mafundisho mabaya ya dini. Tunafanya bidii kupambana na huu uovu ili kuhakikisha kwamba tumepunguza kwa kiasi kikubwa mihadarati. Katika kituo hiki cha Mombasa, watu 26 walioletwa hapa wakiwa na matatizo ya afya ya akili wamehitimu baada ya mafunzo ya kozi mbalimbali. Kauli mbiu kwa sasa hatujaifikia. Hatujaifikia kabisa kwa sababu bado kuna changamoto kubwa sana. Hawajatambulika. Hiyo naweza kusema hawajatambulika na hawana rights vile ambavyo inasemekana kwamba ni right zao. Hapa maadhimisho ya siku ya afya akili yalifanywa eneo hili la Kabete, Kiambu, kutoa hamasisho baada ya zaidi ya vijana 10 kujitoa uhai katika kipindi cha miezi 6 iliyopita. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba takriban watu bilioni 1 duniani kote wanaishi na matatizo ya akili. Fatma Bugu, NTV Mombasa.